Jamani ni maisha tunaendaje? Ni maisha imekuwa ngumu. Ni mali imefika mimi nimechoka. Hii mafuta jamani mpunguze. Leo na ndama juu ya mafuta. Mimi nimechoka ni maisha. Bibi yangu amechoroka juu ya unga, juu ya maisha. Nyumba kulipa hakuna pesa. Na ndio tunataka kwa mdango anataka pesa. Amurudikie mdango za kujua hakuna pesa. Ruta anaguza press. Ruta anaguza press. Tunataka arekebishe bei ya vitu ikuwe chini vile inatakana. Kila mwananchi apate kitu ya kula, apate kuelimisha mtoto. Hatuna chochote, tunang'ang'ana huku na huku, hakuna ile iko kwa mfuko. Anataka akate, tutakula nini? Unaongezea mtu ushuru, mtu mwenye hana kitu. Mtu mwenye hana kitu, kama ana kitu ni sawa. Kazi hakuna, kila kitu hakuna. Sasa watoto wetu vijana wawezi kuoa, ameshindwa hata kujilisha mwenyewe, apate kitu akioa mwenzake. Correct.